taarifa nyingine, wakazi wa Baringo kwa siku ya pili sasa wameandamana kufuatia ongezeko la vifo kutokana na mashambulizi ya wezi wa mifugo. Sasa wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuanzisha operesheni ya kuwakabili majangili hao. Wanasema tayari wamewapoteza watu 9 tangu mwaka huu kwanza. Kwa siku ya pili sasa, wakazi hapa Marigat County ya Baringo wameandamana kufuatia ukosefu wa usalama eneo hilo. Wakiwa wenye mori na hasira, wanacho kipigania ni kilio chao kusikika na serikali ya Baringo kuchukua hatua kufuatia mauaji ya mwalimu mkuu wa Kagir Jumamosi wiki iliyopita. Polisi wakilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji hawa. Mwalimu wangu amekufa na nyinyi mnanirushia tear gas. Jambo lililomkera ajuza huyu. Maisha ya Mkenya yuko wapi? Maisha ya mwana wa Baringo yuko wapi? If the government cannot see us, tuko wapi kama Baringo? Wenyeji nao wakiapa kuendelea na maandamano haya hadi pale ambapo serikali itaanzisha operesheni ya kuwaondoa majangili kutoka eneo hili. Wenyeji wakidokeza kwa watu 9 wamefariki tangu mwaka huu kuanza baada ya kupigwa risasi na majangili. Mheshimiwa Ruto, wewe ulikuja Baringo siku ile ukasema within 100 days baada kuchukua serikali mambo ya insecurity itaisha kwa Baringo. Lakini saa hizi tuko na 1.5 years bado watu wetu wanauawa. Jijini Nairobi, wabunge kutoka kaunti za West Pokot na Baringo walikutana na kamati ya bunge kuhusu maswala ya usalama. Stood firm and say we are going to disarm all communities. That would have been, in my view, the perfect solution. But to arm communities, now you do not know which gun killed who. Whether it's the police gun, whether it's the NPR gun, or whether it's the illegal gun, because all guns sound the same and they all kill. Wakazi hao sasa wanamtaka rais kutimiza ahadi kwa wenyeji wa Baringo ya kuondoa majangili na kuleta amani. Sheila Chelangat, Runinga ya TV 47.